So uko na gari? Gari. Gari. Lazima gari kwa maisha. Kai, niko na Shubar. Wewe, utafika aje mbali? Mbali. Kuna vitu si za sahi. Road trip. Road trip. Kuna Nganya, kuna Hell Heaven, kuna Mamba, kuna Kuhaya 3K. Sasa mimi nakaa utanibeba na hizo vitu umesema. Nani? Mimi. Nakaa utanibeba na hizo stuff. Kuna haya, mtu aneza haya gari bithi. Azimi, I want my man to drive. You want your man to drive? Yes. But ukimsaidia kudrive, ukimsaidia kwa hiyo maisha mta drive. Okay, si mbaya, aneza msaidia, but inadependa kwa potential gani. A potential gani? Unataka mtu na kazi. Mi nitaka mtu Christian kwanza chanzi nako. Mtu Christian na mimi nianenda church. Yes. So, unanga church? Mimi. Mimi nda kanisa. Eh, ukai. Sikai. Ukai. Ai, juu, mi kanisa, as in kanisa tu zote tu, ziko tu saa kanisa, alafu na kanisa bado, mibura tu, tuko tu saa. Okay, alafu po una party. Party? Na sasa nikisema kanisa ingine, unafoku, sharada, kanisa. Kumuni kanisa mbili. Yeah, okay, sasa ilajua Mungu kwanza, alafu huku kwingine baadaye. Mami mkwe ni wapi kwa shetani? Nani? Kwa kanisa ingine. Ai, kwa shetani yaadzi. Kama nikikini yenko. Mina shetani. Ah, sasa lakini, awezi kosa pia kujibamba, najua kurudishia mwili shukrani. Asa we mwili unajipia shukrani na mademu, kendo shida. Ama party unadu? Mbono umejump into conclusions, hi-fi, umejump mapema sana, ushaja story na mademu. That's a new party kwa tano, parties, party. I don't like that. Uneza kuona bayi mzinga yako, unaenda kwa nyumba, unaparty yako, peki yako. Oku party in, unajua bado uniform. Lakini sasa wezi unajua shida ni moja, utapatiaje peke yako ukiwa umesimama? So unafaa demu. Sasa ati umeka wimbo, kijani unapiga tu shughuli yako safi ati ya haiwezi. Sasa unless unaambia utanijoin, utanijoin? Inadepend, unaishi wapi? Utaezana na hiyo maisha? Unaishi wapi? Mimi? Mimi naishi kwa west. Kwa lake, okay, your house is how big? How big? Lake, rooms. It's a bedsitter tu. Oh, bedsitter. So nikuje nikaa nawe kwa bedsitter? Hawezika kwa bedsitter. How are we going to fit in? Like, to go water kitchen, your clothes, your shoes, like, sisi wawili, how? Wani mkubwa aje, nyumba ya bedsitter wuzi kwa share. Tuko so, uko ndani tuko staff. Ah, tutendanga nje basi. Ay, nje wapi tena nukusema hauna gari? Kuna Uber, kuna mat, umezuya life inakaaje. Mimi nimekuambia I just want my man to drive. You want your man to drive? Yeah. Ah, very nice. Ata drive. Okay. Ata drive lakini si lazima ikuwe sahi. Ata okay. Drive lakini... So maybe not for me. Not for you? Okay, lakini aneza ku drive crazy. Yeah, zee. Utaki kukua driven crazy. Nikudrive ya gari, na kama 30x. Mtu, na kama mtu anakunini. Unajua? Tunaweza kosa ku drive. Lakini unajua pia pombe tukikunywa inatubeba. So tushabeba. Wewe, mimi sitaki mambo yako ya pombe. Na drive jana vizuri sana. Nini? Kwa sasa tumefanya nini? Sisi hatunaga mambo. Hii type yako. Type gani yangu? Mimi sitaki kudrive na pombe. Hutaki kudrive na pombe. Unataka kudrive na pesa. Pesa. Only. Na mapenzi. Na mapenzi. Sasa ndio hiyo. Sasa ndio nikujuana, tunaform mapenzi, alafu tunaanza life. Hiyo tu. Umesikia kwanza iPhone 15 inatoka? iPhone 15? Yeah, so nikuwa nafikira like, utaweza kunibaya? iPhone 15? Yeah, ndo ni keep up like na wama demu. Mtu ni kujituma. So unangalia mabishito wako ujiangali? Unajua tu kwa hii dunia, lazima uone watu. Like, uwezi jifanya huoni mse. Wana kusaidia aje? Wana nisaidia like kunifanya keep up na standards. Yeah. Standards is what you can do. Iji in class, unangalianga number one. So you try kuwa kama number one. Lakini, unaambiwa ngo you live your life. Kuna life tunaambiwa ngo, si lazima ukwe na msi. Sasa msi yako, msi ya yuko favorable kwa studies. Ndaku naambia atashinda kiangalia number one. Seta shugulika na mashaka. Unangalia goals za number one. Si exactly the mind. No, ninaipia bado kama example. Sawa, basa mi nitaka iPhone 15. Sasa siji kutenda aje. Lakini, before iPhone 15, ujua umekuja kwa Christianity sana, so kidogo nikafikiria kama wewe ni mkristo hivi sana na utaki sherehe unakushua hii mambo tutawezana aje hii mambo tutawezana so unataka demu anataka sherehe nota okay tunaweza sema hivyo jenyewe kwa nini nitakuwa na kuacha kwa nyumba na mimi nimeenda sherehe utafilaje tunaona hiyo sasa si ndio nondo maana ninakuuliza hii story sasa kama hapo itaweza tutakuwa tunajibambaje